Right, TNZ College leo naenda kuonyesha namna ya kutenganisha simu ambayo kama unavyoona hii ni complete lakini imepasuka. Na hivyo pasuka hivi wengi wakienda kutenganisha wanaivunja. Hivyo basi tutaenda kukiwasha saketi yetu au simu yetu hiyo na kioo chake. Kama unavyoona kioo chake kipo clear kabisa. Ngoja imalize iwake kabisa. Baada ya kutenganisha kutoka kwenye motherboard. Motherboard yake ndio hii. Tumetoa humo. Tunaenda kuseparatisha sasa kati ya touch na kioo. Ili kioo kitoke bila doa lolote, bila alama aina yoyote. Ngoja iwake hapo. Tuione inavyowaka na muonekano wake. Kwa kliki kama hizi wengi wakienda wakifanya nasema imekuwa tatizo. Basi simu yetu ndio hiyo imewaka, touch ndio haifanyi kazi, lakini ukiona haina doa sehemu yoyote. Basi sababu tumeshaiona hapo, tutafuata kutenganisha. Tutachomwa battery yetu, tutachomwa LCD yetu, tabaki hapo kabla hajipeleka kwenye mashine. Tutaweka hivyo LCD ili iweze kutoka kwenye mashine bila kuleta athari yoyote. Inabidi kuna vitu tufanye. Basi kinachotakiwa tuweke protector. Na protector hapo ya W5 ambayo W5 na K7 zinaingiliana. Ili kioo chetu kitoke salama ni lazima tuweke protector. Tenda ku clear ili protector ikija kukaa isije kuwa na tatizo. Tumeweka petroli, not petroli, spirit kwa ajili ya kusafishia. Hii tutachukua namba moja wiper hiyo, ilikuwa haina maji maji ambayo anapelekea kusafisha na kungalisha na kutoa alama yote. Namba 2 ambayo ni dry hiyo, natumia kukausha ile maji tulitoa mwanzo. Kim Kardashian. Baada kuitoa hapo ndio kwenye kubandika protect. No, mimi simulizi hapa ndani. Tamu sana. Moja. Tunapobandika, jitahidi maeneo yenye hewa haya, maana atakusumbua muda wako nini kutenganisha. Baada hapo itabidi uanze njia kidogo. Lokatasi juu. Tutaanzishia njia kidogo kwa sababu kuna kaka paka kupita. Ili tusije tukaenda njia. Basi baada ya kufanya hivyo tutaenda kwenye mashine yetu. Basi baada hapo nakuja tafuta mashine yetu hapo. Natafuta ili karatasi ambalo nakaa juu. Ili inapokuja kunasa inasiki sasa. La karatasi rangi yake ni ambayo inaangaza. Baada ya kufuta tutakuja kuipachika, tutalinganisha haya matundu. Matundu yanayotoka kwenye LCD separator na kwenye karatasi. Haya kazi yake ni kuvuta. Kwa mfano kama hapa kuna hewa inavuta. Kazi yake ni kuvuta. Hivyo basi nitachukua na nilia yangu ndaipachika hapo juu. Glass ambayo nataka ni separatishe, then nakuja naiwasha hiyo pump. Imeandikwa hapo chini pump, nakuja nawasha moto. Mbao moto ndai select 100. Atakiwa 108, 103, 102. Ndai select, naweza nikaivuta na hiyo pump. Ikavuta. Ili itoke kwa usalama zaidi, ndaipasha mara ya kwanza kama hivi nilivyopasha hapa. Ikifika 100 ndaizima, ndaiacha ipoe. Ishuke. Ikisha shuka ikafika hata kwenye 50 au 70 tena ndaiwasha mara ya pili. Itafika 100 ndaiacha ishuke, alafu ndaiwasha mara ya 3 ambako ndo ndaenda kuitenganisha. Kwa nini nafanya vyote hivyo? Nafanya hivyo ili kioo nitapokuja kitoa kiwe na usalama 100%. Ukifanya hizi procedure ninazosema hapa, una uhakika kuokoa kioo chako 100%. Kuliko ukapasha mara moja tu ukawa unapitisha waya. Hapo utasubiri ipate mpaka 100 then uendelee. Japo inabidi uwe na waya. Baadhi ziko za aina mbalimbali na ukubwa wake ndani. Na kwa aina mbalimbali. Kija kama unavyoziona ziko hivyo, ila zimekuja kutofautiana unene wa waya. Kuna nyingine nene sana na nyingine nyembamba. Kwa tutachukua hizo. Hii ni 0.10 mm, na wakati huo hii ni 5. Hii ni 0.5 mm, hii 10. Basi japo ni ngumu tutaitumia hii. Hii ni milimita 0.5. Hii nyingine tutaiweka pembeni. Japo hii kwenye simu zingine tutaitumia. Basi tutasubiri ifike 100. Hapo iko 60 ngapi? Kwa hapo iko 90. 91 tutasubiri ifike 100. Japo ukigusa hapa na kama keyboardi F4 wireless baada hapo imefika 108 tutaenda kuizima. Taizima hapo, tutakaa kama dakika 10-20 hivi. Then itakuja kuwasha. Tunaiko ngapi tena? Tutairudia mara ya pili. Baada ya kupoa hapo. Baada ya hapo tunaiwasha tena. Kufika mimi hapo kufanya maandii, unaweza kuanza kazi bila kujihakikishia 100% bila usubiri. Fanya mara tatu mwanangu, lazima tena wewe. Basi hapo tunaenda kuanzisha iko 54. Hii ndo tunaanza kuibandua. Wamepiga moto hapo, piga na upepo. Baada ya kufanya hivyo, tunakuja tunaandaa waya wetu. Tutapitisha, tutafungisha hapo ili tukiwa tumeshika huku na huku tupate balance ya kupitisha waya. Na hizi mashine ni bei rahisi, patikana madukani na bei yake ni ndogo kabisa. Kwa tutangoja mpaka ifike 100 then tuanze kazi. Hapo ule upepo unapovuta hii haiwezi kucheza. Kwa ndo wakati mzuri wa kujiandaa kwenda kutenganisha. Basi tunaendelea, iko 99. Hapo 99 unaweza ukaanza kufanya kazi au kasubiri ikafika hata 103, 108 ili uendelee. Basi tunaanzia hapa tulipo. Ina 102. Ndio mtambo wetu, then tunakuja kufanya. Tunaanza kupitisha uwa. Hakikisha wanapopita usipite same line zaidi. Kona kama wao umepita vizuri, yani umekuwa mlaini kuliko upande mmoja. Jua moja kwa moja na sehemu umekosewa kupita. Hapo kwenye upitaji wa mwanzo kuna kuepogi changamoto. Kuna upande umepita mapema, kuna upande umechelewa. Kwa tabidi ukubali upite wote kipimo kile kile. Tenda navoipitisha, naipitisha kwa mfumo wa zigzag. Kwa waya katika inabidi ufunge tena. Ndio kupitisha kiwe na kata, ujue haya unaotumia ulikuwa na mikunjo, hivyo basi ukiwa na mkunjo haya ni mwepesi kwenye kukatika. Ambacho natakiwa kufanya ni kuendelea na unaenda kwa zigzag taratibu. Hayo tunakatakata, unaweza ukatumia waya ule mnene ambao ni 0.10. Tumia ule kwa hii nayo dikatakata na kwa ni mzuri. Kisha maliza hapo, umepitisha hadi chini, unairudia kwa juu juu ili kuhakikisha imepita juu. Baada ya hapo nakuja kulitoa ili karatasi hapa juu. Kwa karatasi natoa hivyo. Kuna gundi inobakia huko, haina shida, taitoa. Baada ya hapo tunakuja kuitoa hii gundi iliyobakia. Gundi ikiwa ya moto inabanduka kirahisi kuliko kaiacha ipoe then ukasema utoe. Baada hapo nakuja sasa kwenye circuit yetu kuunganisha na test. Kio chetu kimetoka salama. Baada hapo tunaiwasha. Sumetu kama unaona kio kimenya. Tuna kusubiri wake ni mwisho tu. Baada hapo tumetumana. Angalia kio kiko sawa. Asante kwa kuwa nasi Channel Record. Subscribe kwa ujumbe wote, acha comment hapo au katucheki kwenye namba zetu hizo za WhatsApp. Wasiliana.